Fuji. Fuji. Fundi, siungoje kwanza nimalize kazi moja kwanza ndio nipange kazi nyingine. Unaona? Tulianza kitambo sana. Ungekuwa umeleta mifuko 18 ya simiti, mawe ingekuwa imejaa hapa ile inafika 6 by 8 foot. Alafu nataka uleta mchanga pia. So harakisha haraka nataka uleta na. Siungoje nifanye kitu at once kitu moja kwanza. Harakisha my friend. Kwa nataka nifanye vitu ngapi mara moja? Ndakutoa hii kazi my friend. Ndio kazi kwani wewe ndio uliomeniandika kazi. Una naongea nini hivi? Wewe nani? Nataka kunigonga mama. Mimi nimekuandika kazi hapa alafu nataka kunigonga. Kundi kwani unasema ni unaongea nini nyenye mimi? Unaongea nini mama? Nataka mimi nimekuandika kazi nimekuandika unigonge mama. Kwa nimekuonga mama mimi nimekuwa narusha mama. Unataka kuniua jana? Chizi na kuona kwa nini? What are you saying? Unarusha mama hapa hivi at least ujengejenga haraka. Angalia hata mchanga sijaleta, angalia simiti sijaleta. Sasa hiyo ungekuwa umeleta wheelbarrow 24, hiyo ni ya mchanga. Ungekuwa umeleta simiti 16. Alafu sasa hii nakwambia ulete mawe, hujaleta hata matofali ndio kunikuni hapa mawe. Ndio kunimaliza. Si mara ya kwanza mimi kufanya kazi ya mchanga na sio. Siwezi fanya kitu at once vitu. Unajua nitakufuta my friend. Utafuta nyumbani. Kwani ni wewe ndio uliniandika kazi ndio unifute? Utaenda nyumbani. Mimi ndio nitakulipa mawe. Uniwaache nikwambie unasikia? Nishafanya nilimalipeni kazi sana, wacha nikwambie wewe. Sasa ndio kunimaliza ndio. Sasa pesa zako unasikia fundi? Pesa zako unasikia? Mimi nimekuandika kazi unione. Pesa ni za contractor zako.